kitu chochote mashani mwake. Anaona damu iliyomwagika msalabani. Amen. Na akaosha dhambi zako kuu. Amen. Kwa hivyo sasa wewe moyo tulia kwa Bwana. Kiini cha raha yako. Amen. Dada huna jia mbili tena. Amen. Ndugu huna jia mbili. Amen. Yesu ndiye. Amen. Amen. Ama unajiambini. Sasa siwibe hivyo. Amen. Mimi Mungu. Amen. Sina jiambini. Amen. Wewe die. Jia yangu. Amen. Sasa hakuna jia ingine. Na wewe una jia nyingine. Yeye die jia yako. Amen. Una niambini. Yes. Jia ni moja tu. Kabisa. Na yeye die kini. Amen. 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 Mimi hufurahi kwa sababu ya Mungu. Hebu nikuonyeshe kukosa kushukuru Mungu ni makosa kubwa sana. Unajua watu hawashukuru Mungu. Watu wa kuteta. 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 Waje usikie vile roho wa Mungu anasema. Ni kukusomea tu nitakukusomea sitaeleza ujisikilie na masikio yako. Uone vile unastahili kuona vile watu unastahili kushukuru huyu Mungu sana. Amen. Huyu Mungu unastahili kumshukuru sana. Kwa sababu watu hawamshukuru vile anastahili kupewa shukrani. Ana huyu Mungu ni wa ajabu. Amen. Mm.
Thank you, dear Lord. Thank you. Hmm? Thank you. Maana watu hawamshukuru. Hmm? Watu hawamshukuru. Vile anastahili kushukuri kutukuzwa. Hmm? Amen. Hmm? Anasema hivi Psalms 178. Na si wazo langu ni kukusomea nituigie kwa wazo langu. Psalm 78. Saburi 78. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu. Tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Nifunue kinywa changu kwa midhali. Niyatamke mafumbo ya kale. Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu. Ambayo baba zetu walituimbia hayo. Hayo hatutayaficha wana wao. Huku tukiwaambia kizazi kingine. Sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Amen. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliweka katika Israeli. Aliamuru baba zetu wawajulishe wana wao ili kizazi kingine wawe na habari, na ndio hao wana watakao zaliwa wasimame na kuambia wana wao. Amen. Wamweke Mungu tumaini lao. Amen. Wala wasisahau matendo ya Mungu. Amen. Bali wazishike amri zake, naam, wasiwe kama baba zao. Yes. Kizazi cha ukaidi na uasi. Yes. Kizazi kisicho jitengenezea moyo, wala roho yake haikuwa amani kwa Mungu. Yes. Wale mfalimu wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita. Hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria zake. Wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha. Mbele ya baba zao alifanya mambo ya ajabu. Amen. Katika nchi ya Misri, konde la Soni alipasua bahari akawavusha. Alisimamisha maji mfano wa chungu. Akawaangamiza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Amen. Akapasua miamba jangwani, akawanywesha maji mengi kama maji ya vilindi. Amen. Akatokeza na vijito gengeni, akateremsha maji kama mito, lakini wakazidi kumtendea dhambi. Walipomuasi aliye juu katika nchi kuu, wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kukata chakula kwa tamaa zao. Naam, walimwambia Mungu wakasema, je, Mungu waweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula, akawaandalia watu wake nyama. Hivyo Bwana aliposikia akaghadhabika, moto ukawashwa juu yao, juu ya Yakobo. Hasira nayo ikapanda juu ya Israeli, kwa kuwa hawakumwamini Mungu, wala hawakumtumainia wokovu wake. Lakini aliamuru mawingu juu
akafungua milango ya binguni, akawaonyesha akawanyeshea maana ili wale, akawapa nafaka ya binguni, mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha, aliuelekeza upepo wa mashariki binguni, akaiongoza kusi kwa uweza wake, akawanyeshea nyama kama mavumbi na ndege wenye mabawa kama mchanga wa baharini, akawaangusha katikati ya matuo yao pande zote za maskani zao. Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyo vitamani. Akawachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali vinywani mwao. Hasira ya Bwana ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanaona, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi. Ni mambo mengi. Wala hawakuyaamini matendo yake ya ajabu. Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi, na miaka yao kwa hofu ya kwa situsha. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta. Wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Wakakumbuka kuwa Mungu ni mwamba wa, na Mungu aliye juu ni mkombozi wao. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa midomo zao. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema, husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipitishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote. Akakumbuka ya kuwa wao ni kiwiliwili, upepo upitao wala haurudi. Walimwasi jangwani mara ngapi, na kumhuzunisha nyikani. Wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mataifa wa Israeli. Hawakukumbuka mkono wake wala siku ile aliyowakomboa na mtesi, alivyoziweka ishara zake katika Misri na miujiza yake katika konde la Soani. Aligeuza damu mito yao na vijito wasipate kunywa. Aliwapelekea mazini wakawala, na vyura wakawaharibu. Akawapa tunutu mazao yao na zige kazi yao. Aliharibu mizabibu yao kwa mvua ya mawe, na mikuyu yao kwa mawe ya barafu. Akaacha ng'ombe zao wapigwe kwa mvua ya mawe, na kundi yao kwa umeme. Akapeleka ukali wa hasira yake, ghadhabu na uchungu na tabu, na kundi na la malaika waletao mabaya. Sasa ng'ombe zao zikipigwa na radi na mvua ya mawe,
za Waisraeli zilikuwa zinapigwa. Lakini wanaona. Si wende saa zingine uangalie mtu. Umwangalie mtu uone vile ako na shida nyingine. Ah, unasema Mungu. Asante. Wewe Mungu utukuzwe. Amen. Yaani shida ile ina mtu huyo. Ni hata daktari akikuja kutoka India. Awezi pona. Lakini Mungu wangu. Amen. Ah, ananiambia si uniamini tu nikupone. Amen. Hata daktari atoke hivi. Amen. Daktari ni yeye. Amen. Na unajua acha niwaambie, mnajua mna afya sana. Amen. Ama hamuna afya? Bwana. Ah. Typhoid na homa ni ugonjwa. Ni nini hiyo sasa? Sio ni hata ni kitu hiyo. Hiyo tu ni ya kukulainisha tu. Ukae laini. Amen. Amen. Aliweka ugonjwa kwa Paulo akamwambia. Paulo akaomba, "Nidoree niondolee uzuri wangu." Amen. Sikutoa. Amen. Amen. Neema yangu imekutosha. Amen. Weka aga hivyo. Amen. Ewe la mwadhani. Amen. Paulo alipojua mambo hayo ni ya Mungu alirudi akasema, Mungu aliwaachilia hiyo ndani ya maisha yangu kwa ajili ya ufunuo. Ule Mungu amenipea nisije nikajisifu. Yaani ufunuo ule amempea ndio umefanya Mungu kama hakuna hiyo anaweza kujitukuza. Lakini ufunuo huo Mungu ameweka jambo hilo la kutuliza ufunuo huo, kwa sababu hakuna mtu mwingine Mungu alijifunua kwake kati ya mitume kama Paulo. Amen. Na Mungu akasema aliweka hayo mambo kwa ajili ya ufunuo huo. Na mimi ni mtu ambaye hata nimeenda bingu ya tatu. Na hata sijawahi jisifu. Lakini kwa sababu akiangalia mambo hayo, ndio ulali ulifanya mgonjwa na yako, shetani na baba yako. Hata ulipo ana yote yetu kwetu ni yatukufu. Amen. Si unaona, siende usome umalize hiyo Saburi uone vile maajabu. Mimi nasomaga hapa nauliza, ng'ombe zao watu hizi zingine zikiuawa, zao zilikuwa nani anasichunga? Mungu. Hakuna yao moja ilikufa. Amen. Za wa Misri yote. Haya chura sikija. Na wako nchi gani? Lakini kwao kuna chura. Wakiona hivyo wanawezaje kushukuru Mungu? Zilikuja mpaka Farao kwake kitanda yake. Umewahi tembea mahali iko chura ya kutosha? Unajua hata hamujawahi ona chura. Uone chura, mimi nimetembea. Yaani hata kulala kwenyewe, na si Mungu amezituma, ziko tu ni za kawaida. Ni za kawaida. Kumenyesha zimetokea. Zote ni kelele. Hata kulala kwenyewe hamwezi lala, ni sauti yake. Kwingine tunalala hatujalala kitanda, tumelala chini. Zaire umelala kabisa, unasikia hapa pu pu pu. Ni nini hiyo? Inanukaruka. Pu pu. Iko hapa. Hello. Na Misri. Hakuna mahali ya kutayana. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Nilienda siku ingine,
juzi nikaona Mungu anatakiwa kuogopewa. Sehemu zingine katika nchi ya Uganda mwezi huu wa 11 na mwezi wa 11 hapo kuna kujaga wale Mungu anamwaga our grasshoppers wale wa green zinaitwaje zizige nasema grasshopper da ya grasshopper zile za green umewaiona kako urefu ni kama hivi ya hizo za green zinatokeaga wakati kuna mwangaza usiku. Zinamwagwa wana harvest kama mahindi na si zao, hawajalisha hata kitu hata kimoja, na hawajui zimetoka wapi. Kama saa hii zingekuwa ni huko saa hii kwa ajili ya ita zote zingeingia hii nyumba zijaye, hata wewe ukose pa kukaa. Zote sikuje kwa ajili ya ita na hii zijaye hapa, hata hatuonani. Watu wana harvest, wanavuna hizo, wanavuna biashara kubwa, wanavuna zinasafirishwa na trailer, lorry, tons, na hata hakuna kitu hata moja amechangia. Ni kuweka taa kama hii na drum, zinajaa drum, alafu wanaweka magonia, wanaziuza, zinakuliwa. Watu zinawatajirisha na hata hawana shukrani. Na ni Mungu tu. Na sasa Mungu akisema wacha basi leo hizi sidizo wanakula na zinawasaidia, wacha ziwale. Watapona. Na wanauza, na ni bei kali sana wakiuza. Wanasiita senene. Senene. Na zinakuliwa sana, ni mafuta mtupu. Ni biashara ya hali ya juu. Na ni Mungu amezifanya. Ni Mungu, sijui kule zilitoka. Ujui zinatoka wapi, na haziishi. Zinakuwa mwezi moja mbili ni kuvuna. Nilienda muji ule una nyingi sana, nikakuta drums za kutega usiku haziwezi kuhesabika. Drums hizi kubwa zinategwa, na unaona ni Mungu anafanya kitu kama hicho. Huyu Mungu ni wa ajabu. Lakini hawatamjua. Lakini mimi siizi kwa sababu ya kutega samaki na kutega wadudu. Lakini Mungu amenirehemu. Si, mi nafurahia uzuri wa Mungu. Ukisikia Mungu ati yeye alituma ndege wakala, huyo Mungu ndiye analeta hizo senene huku. Soma mambo haya na tusisahau. Hapa kuna nyaraka ambazo nitazisoma baadaye za wale wanahitaji. Sasa tuende kwa somo letu lile tuliwacha. Tunaenda sasa. Ebu tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 3:16. First Timothy Timotheo wa kwanza mlango wa 3 aya yake 16. And without controversy greater is the mystery of godliness. God who was manifested in flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto
nation believed on the word received up into glory. Amen. Hmm? Yes. Atisiri ya utaua ni kuu. Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Hmm? Akahesabiwa kuwa na haki katika roho. Akaonekana na malaika, akahubiriwa mataifa, akaaminiwa ulimwenguni, akapokelewa utukufuni. Amen. Mungu huyo tuombeni. Baba yetu, hilo ni neno lako tumelisoma. Amen. Ambalo ni kweli. Amen. Tusaidie Mungu. Amen. Kujua na kuelewa. Amen. Wewe si mwingine, ni yule yule yule, hajabadilika. Amen. Mungu wetu, ni wewe hapa ulionekana duniani. Amen. Ni wewe ulihubiriwa mataifa. Yes, dear Lord. Ni wewe uliaminiwa duniani. Amen. Ni wewe ulichukuliwa utukufuni. Yes, Father. Ni wewe ulishuka tena ukaja ukaishi ndani ya mioyo ya wale waliokuamini. Amen. Mungu wetu, ukaishia wewe Mungu ndani yao. Yes. Na Mungu wewe ugali Mungu. Amen. Haujabadilika. Yes. Kama vile neno lako lilivyotuambia Mungu wetu, ati ya kwamba wacha mbegu ilete aina yake. Na Mungu wetu, wewe hiyo ndio hiyo, wewe ulikuwa katika miongoni mwa mbegu na ukajihesabu kuwa mbegu. Mungu wetu, ukatuambia neno lile niwaambiaro, hilo ni mbegu. Na Mungu wetu, wewe ndio unakuja ukiwa mbegu, na wewe mwenyewe ndio unayejipanda. Mungu wetu, tunajua kuna mioyo iliyokusudiwa. Amen. Mungu wetu, mioyo hiyo iliyokusudiwa ndio inapandwa hiyo mbegu. Yes, na hiyo mbegu hiyo yenyewe, Mungu wetu, mbegu hiyo inajizaa yenyewe ndani yetu. Amen. Katika ufunuo uliompatia mtumishi wako ambao uliyetutumia nabii wako. Yes. Mungu wetu alisema roho wa Mungu yeye hukuja kuhuhisha neno ambalo lililo ndani ya mioyo yetu. Amen. Yeye ndiye maji ya neno ambaye anaifanya neno kuwa hai. Yes. Mungu wetu akasema yeye ndiye huhuisha hilo neno, na hilo neno likihuhishwa linaleta ile aina yake. Amen. Mungu, wewe ni neno lako unamwagia maji Baba ambalo lililo ndani yetu. Amen. Maji ya neno lako ni roho wako mtakatifu. Roho wako Mungu ndiye mnenaji. Amen. Roho wako ndiye mpandaji wa mbegu yake. Amen. Maana Mungu, wewe ugali neno na haujabadilika. Na tunaona neno lako ambalo ni mbegu yako inaishia wewe. Amen. Roho wako Mungu kupitia mtumishi uliotutumia. Yes, alisema mbegu zimeshapandwa duniani. Amen. Zimepandwa mbegu za evangelical. Zimepandwa mbegu za Kipentekosto. Yes. Na mbegu neno limeshapandwa. Amen. Linangojewa tu, linangojewa katika mavuno. Na Mungu umetuambia mbegu hizo mbili za Kievangeliko na za Kipentekosto zinaenda kuishia katika chama cha makanisa, na Mungu wetu zitaonekana sikidhihirika katika mpinga Kristo. Yes. Mungu, na neno limeshapandwa. Amen. Neno ambalo limepandwa litaleta nani? Neno lako ambalo lisema litaleta lizaa aina lake litaleta Kristo. Amen. Neno lako Mungu wetu ndio kile kitu ambacho hakina hatia. Neno lako ni safi. Neno lako ni Mungu. Amen. Na kama neno limepandwa, Mungu wetu, twajua mpandaji wa neno si mwingine, ni wewe Mungu. Amen. Na sio mwingine, ni wewe mwenyewe ujipandaye mioyoni mwetu. Yes, tusaidie Baba. Mungu wetu, tulishike na tuliamini. Amen. Na tulifiche ndani ya mioyo yetu. Wacha Mungu Baba yetu tujue ya kwamba neno limeshapandwa, na neno hilo limepandwa ndani ya mioyo iliyokusudiwa. Na Mungu wetu, nakuomba ukamsaidia ndugu na dada atasikiae mambo haya. Amen. Ajue ya kwamba neno lako ni jambo lililo kuu sana, ambalo anapoliamini na anapolichukua kulificha ndani ya moyo wake, ajue ya kwamba hilo neno litaleta Mungu. Amen. Halitaleta kitu kingine, ni wewe litaleta ndani yetu. Amen. Ebu na udhihirike Mungu kwa kila moyo wa kila mmoja wetu ambaye amekubali neno hili. Yes, Father. Na kuomba Mwenyezi Mungu, katika wakati huu tuko hapa. Yes. Tukirudisha shukrani, tukikwambia ni asante. Amen. Ebu Mungu Baba, katika moyo wote ule
ambao uliokusudiwa, ambao Mungu kuna begu yako ambalo ni neno lako liko ndani ya kila moyo wa kila moja wetu. Ebu Mungu ukahuhisha hiyo begu. Ukahuhisha hiyo begu ukaitia maji, na Mungu wetu hiyo begu yako ikaleta wewe mwenyewe. Maana wana wa Mungu ni wa Mungu, na wana wa wanadamu ni wa wanadamu. Ndio ukasema kile kimezaliwa na mwili ni mwili, na kile kimezaliwa ni roho ni roho. Mungu wetu roho ndiye mpanzi wa kweli apadaye mbegu zake. Mungu wetu wewe ndio ulihubiriwa, na wewe bado ndiye unahubiriwa. Mungu wetu ulipokuja duniani mwisho, ukawaambia wanafunzi wako, nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Injili si nyingine, injili ni neno la Mungu. Amen. Injili si mwingine, injili ni Yesu Kristo. Amen. Na wakahubiri Yesu huyo kote kote. Filipo akaenda Samaria, akahubiri Yesu Kristo Samaria. Amen. Samaria Mungu wetu akalipokea lile neno. Amen. Walilopokea lile neno, Mungu wetu Roho wako Mtakatifu akaenda akalitia maji. Amen. Wale walilolikuwa wamelisikia neno, neno hilo likazaliwa. Amen. Neno hilo likaleta wana wengi. Amen. Na binti wengi. Yes. Wana wa Mungu. Amen. Ebu Mungu wetu, nasi tumepokea neno lako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Haya, sasa tulione ya kwamba neno ni begu. The seed is the word of God. Mpanzi aliondoka kupanda mbegu, na alipoenda kupanda mbegu alikuwa anapanda mbegu zake. Na tukaona kule mbegu hizi zinapandwa, na huyu mpanzi apandaye mbegu, zinapandwa katika ndani ya mioyo, ndani ya mioyo yetu. Huyu Yesu akiwa hapa duniani, yeye mwenyewe alihubiriwa hapa duniani, akaaminiwa duniani, akapokelewa utukufuni. Huyu aliyepokelewa utukufuni akaja, wale ambao walilopokea lile neno akawapa nguvu, ambao akawapa nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu ambao hawajazaliwa kwa mwili ama kwa damu. Ni nini hii kupatia nguvu? Ni neno lile lilikuwa ndani yao alilo lihuhisha akalitia hai. Amen. Kwa hivyo sasa, hebu ni lazima uelewe hivi. Sasa ukiambia Mungu nijaze, na ni vizuri kumwambia kujaze. Kuna mbegu. That is my question. Neno umelichukuaje? Umeliamini katika msingi gani? Ni nini anakuja kuhuhisha? Na ni neno lile tu atakuja kulitia. Na ndio unaona roho wa Mungu kupitia nabii anasema, Mungu hukuja kupiga muhuri neno. Hivyo sio wewe apiga muhuri. Ni neno lake anapiga muhuri. Ni nini anakuja kutia kulifanya hai? Ni neno lake. Sasa anaweza unajua akitia maji neno lake litaleta yeye. Amen. Haya, akikuja kutia muhuri na hakuna neno la Mungu, ni wewe tu utatokea. Kwa sababu roho wa Mungu amesemaje? Mvua haibadilishi mbegu. That is true. Mvua haibadilishi mbegu. Sasa ni mbegu ya aina gani iliyo ndani ya moyo wako? Swali ni hilo. Amen. Acha nikupe maandiko. Tunaenda katika kitabu cha Matthew. Mahali nilikuwa nataka kusoma ambacho tukaenda break. Matthew 13, mlango wa 13. Tutasoma aya yake 36. Then Jesus sent the multitude away and went into the house and said, and his disciple come unto him, saying, explain unto us the parable of the tears of the field. He answered and said unto them, He
That is personal pronoun. He that soweth the good seed. Amen. Amen. Is the son of man. Apandaye mbegu nzuri ni mwana wa Adamu. Haya neno lihumujia nani? Nabii. Apandaye mbegu nzuri ni mwana wa Adamu. Na mwana wa Adamu ni nini kinamujia? Ni neno la Mungu. Kwa hivyo mwana wa Adamu anapokuja, anakuja na nini? Anakuja na neno la Mungu. Kwa sababu kile analeta mbegu safi. Na mbegu safi, hiyo mbegu safi ndio mwana wa Adamu ana. Kwa sababu mwana wa Adamu, nabii yeyote anaponena, ananena neno la Mungu lililo ndani ya kinywa chake. Sasa sikiliza mambo haya. Wakati Musa aliposema mimi sijui kuongea. Na mimi si mwepesi wa kunena. Mungu alimwambia hivi, wewe sio wewe utanena. Amen. Ni mimi nitakuja kunena na kinywa chako. Amen. Ni maneno yangu nitaweka ndani ya kinywa chako. Amen. Kwa hivyo sasa Musa anaponena, ni nini kimemjia? Neno. Neno la Mungu. Na kama neno lina Mungu ndio linamujia, basi ni nani huyu ambaye amemujia? Ni Mungu. Haya, ni nani huyu ananena? Ni Mungu. Ni nini unapokea? Amen. Ni Mungu unapokea. Amen. Kwa maana sasa kile kinatoka ndani ya huyu mtu si neno la mwanadamu, ni neno la Mungu. Amen. Kwa sababu roho wa Mungu akasema, wacha neno la mwanadamu liwe la uongo, lakini neno la Mungu liwe la kweli. Amen. Unaona sasa? Haa, sikiliza. Sikilizeni. Wakati Mungu aliposema, wacha tuube mtu wa mfano wetu, wa sura yetu, akaube mtu wa sura yake wa mfano wake. Hakuuba mtu wa sura zao. Aliuba mtu wa sura yake wa mfano wake. Haya, mtu huyu wa sura yake wa mfano wake, wacha tujue, ili tujue huyu mtu ni wa sura gani, kwanza ni lazima ujue Mungu. Mungu ni wa sura gani? Mungu ako katika hali gani? Mungu akoje? Ili wacha huyu mtu ameuba ajua kwanza mwenye kuumba. Kwa sababu ameuba mtu wa sura yake, ukijua Mungu vile yako, ndipo basi utajua mtu wa sura ni wa sura gani ameuba. Amen. Si ndio? Amen. Basi Mungu ni roho. Ni roho. Akauba mtu kutoka kwa roho. Amen. Hivyo ni kusema alipouba mtu kutoka kwa roho, that to say ni Mungu. Amen. Hivyo ni kusemaje? Mungu mwenyewe alijisindisha. Kabisa. Amen. Mungu mwenyewe. Wakati aliponena lile neno, na ni yeye neno, na huyu mtu ni neno, na huyu mtu ni roho, na Mungu ni roho, hivyo ni kusema ya kwamba mambo ya kwanza ya kujisidisha ni Mungu mwenyewe alijisidisha. Amen. Alafu huyo Mungu alipojisidisha kupitia kwa mtu wa sura yake wa mfano wake, akarudi akaambia huyo mtu, zidi na uongezeke. Amen. Zidi na uongezeke. Zidi na uongezeke na ujase inchi. Na ujase inchi. Ni nini anabariki? Ni neno lake anabariki. Kwa sababu hili ni neno lake, kutoka hapo sasa amelipatia sheria wewe na wewe kwenda kuzidi na uongezeke, kwa sababu huyu Mungu ndani yake. Amen. Ndani yake anajua neno lake ni lazima lizidi na liongezeke na lilete aina ingine hiyo. Amen. Kwa hivyo wewe hiyo neno. Amen. Zidi. Kwenda uzae lingine. Amen. Kwenda uzidi. Amen. Hakuambia mtu. Amen. Aliambia neno lake. Amen. Zidi na uongezeke. Ili hivyo na sheria iko hapo wapi? Iko hapa. Kila mbegu ileta ya? Na hii ni mbegu ingine yake. Amen. Imetoka ndani yake. Kwa hivyo hiyo, sikiliza, hiyo mbegu ambayo ni neno lake ambayo imetoka ndani yake, akalipanda ndani ya udongo. Amen. Amen. Udongo aliyoufanya. Amen.
Udogo huo begu hiyo ikawekwa ndani. Amen. Huyu mtu akaambiwa huyu si huyu kule lilipandwa, huyu akaambiwa mti ule usile. Amini. Amini. Amini hii neno limewekwa ndani yake mpaka hii neno lilete aina yake. Yeye akasikiliza injili nyingine. Na ndipo Roho Mtakatifu anasema basi hawa alichanganya begu yake na ya ibilisi. Lakini hakuchanganya ya Mungu. That is true. Yes. Na huo Mungu akatufunulia akatuambia hawa kile kitu alifanya ni neno la Mungu. Alitilia shaka. Lile alikuwa amekabidhiwa. Halafu Roho wa Mungu kupitia nabii anasema kama hawa agereta mwana. Agereta Yesu. Yes. Na kwa kutilia shaka. Listen. Na kwa kutilia shaka, wewe umetilia shaka eh? Wacha nilikabidhi mwanamke mwingine. Amen. That is true. Amen. The same word. Amen. Nikakabidhiwa mwanamke mwingine kama yule. Amen. Lakini huyu akaamini, akatuletea Yesu. Amen. Amen. Lakini hawa kwa kutoliamini neno la Mungu, akatuletea wana wamejaa mauti. Amen. Na ndio aina hii. Amen. Yes. Ya kufa. That is true. Amen. Yaya, sasa lile neno la kuleta aina yake likaja. Amen. Ndio Yesu. Amen. Amen. Si wewe ulishindwa eh? Wacha mpanzi akaondoka kupanda mbegu zake. Alipoondoka akahubiriwa duniani. Amen. Eh? Na ni yeye anajihubiri. Amen. Likaanguka ndani ya Paulo. Amen. Paulo lilipoanguka ndani ya Paulo akaliamini. Amen. Lilipo ndani ya Paulo akasema, sio mimi naishi. Amen. Ni Kristo anaishi ndani yangu. Amen. Mimi nilisulubishwa pamoja na yeye. Amen. Na basi kwa maana nilisulubiwa pamoja na yeye, nikafa. Amen. Hivyo Paulo akafa, ni kusema Paulo akafa ule utu wake. Nani alifufuka? Kristo ndiye alifufuka. Anasema mimi sio mimi naishi. Ni Kristo anaishi. Hivyo ni kusema ya kwamba wakati yule aliposhindwa kulichukua neno, ndio neno nalo lijizidishe. Kristo akaja. Kristo alipokuja, yeye ndiye alianza sasa kuleta ile begu yenyewe na kulete ile kuzidisha, multiplication. Akakuja kujizidisha. Amen. Acha begu ilete aina yake. Yes. Zikaanguka, ingine ikaleta hii na ingine ikaleta hii, ikaleta aina ile. Sikiliza hapa. Apadaye begu ndiye mwana wa Adamu. He answered and said unto them, he that soweth the good seed is the good seed is the son of man. Amen. The field is the world. Yes. The good seed. Amen. Are the children of the kingdom. Amen. Begu nzuri ni wana wa ufalme. Na begu ni nini? Ni neno la Mungu. Hivyo begu nzuri ambalo ni neno la Mungu, hao ndio wana wa ufalme. Amen. Tuko wapi? Hapa sasa. Tuko wapi sana sisi? Wewe wapi? Uko wapi? Wewe isipokuwa ni shamba tu. Yes. Amen. Imeteuliwa kupandwa. Si basi siamini neno la Mungu. Amen. Wa likikuja sasa lizaliwe ndani yangu. Ni mimi ama ni yeye? Yeye. Amen. Mimi niko wapi? Hakuna. Amen. Si basi niko wapi? Kwa Mungu. Mimi na sasa mimi nini? Sasa mimi nina nini? Hakuna. Hakuna. Amen. Thank you Lord. Amen. Na unajua Mungu hakuhukumu neno lake. Yes, that is. Alihukumu shamba. Yeah. Shamba ile ilitilia neno shaka. Yeah. Ndio akasema kutoka sasa ardhi. Yes. Amen. Ardhi imelaniwa. Imelaniwa, yeah.
Nasi ardhi hii tunapanda mahindi. Ni sisi kutoka hapo ardhi wewe sasa umefanya ardhi ilaniwe na sasa hiyo ardhi badala itoe begu italeta michongoma. Yes. Yes, that is true Lord. Amen. Italeta michongoma. Na miiba. Yes. Amen. Yes. Ndio unaona Mungu aliuliza ni nini hili umefanya? Ni shida kubwa umeleta. Amen. Eh? Akaleta mbegu nyingine nao mbegu hiyo inaleta igine ambao ni yaku. Kwa sababu sheria igali. Akaleta wana wengi wa mauti waliojaa mauti. Yes. Na basi na hao mbegu hizo zitazidi kuleta. Mauti. Lakini wacha ile mbegu iliyo hai. Amen. Ianze kuleta. Amen. Italeta? Hai. Italeta iliyo hai. Kwa maneno ni haya. Ndugu dada. Ni wewe nataka kukufundisha sasa. Panda pilipili hapa. Mbegu ya pilipili kwa hii ardhi na upande miwa. Amen. Kwa shimo moja. Amen. Hakuna ita hybrid nyingine. That is true. Mm. Miwa ni miwa. Yes. Na siko katika shina moja. Pilipili. Kwa sababu bado inashunga sheria. Sheria inaitawala. Sheria igali ina inaitawala. Hivyo ni kusema ya kwamba hakuna mtu anaweza leta takatifu. Holy. Hakuna. Holy. Hakuna. That is true. Mbegu nzuri ni wana sorry, ni wana wa ufalme. Na inatoka wapi? Kwa mbegu ingine zuri. Amen. Nani apadaye mbegu zuri? Ni mwana wa Adamu. Yesu akiwa duniani alikuwa nabii. Anajiita mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu. Amen. Alipanda mbegu nzuri. Mbegu nzuri. Tusome maandiko mengine. Thank you Lord. John 12. Yohana 12. Thank you. 24. Nataka ujue umuhimu wa neno. Amen. Na kilindi chake na maana yake. Tusome kuanzia 23. Jesus answered them and saying, the hour is come that the Son of Man should be glorified. Amen. Hmm? Amen. Yesu akajibu akasema, saa yaja. Yeah. Mwana wa Adamu atukuzwe. Amen. Verily, verily, I say unto you, yes. Except Amen. A grain of wheat, Amen. Not grain of corn. Not grain of corn, grain of wheat. Fall into the ground and die. It abideth alone. But if it die, it bring forth much fruit. Amen. Italeta begu zingine ama italeta matuda mengine megi. Amen. Na muti wa matuda, uzao matuda, na matuda, na begu zake zimo dani yake, wacha na muti huo ulete begu zake. Amen. And he is a tree of life. That is true. Amen. Amen. Na ya ni muti? Wa uzima. Na muti huo wa uzima, begu zake, zimo dani yake. Amen. Na muti huo uzao matuda, utazaa jinsi na yeye ni mtu wa uzima. Ni mtu wa uzima na mbegu zake zimo ndani yake. Zimo ndani yake. Amen. Mbegu zake zimo ndani yake. Amen. Mbegu zake ambazo zimo ndani yake kile italeta ni mbegu hizo zimo ndani yake ataleta wana wengi. Amen. Wa aina. Amen. Na ni mbegu ni nini? Mbegu ya uzima. Ni mbegu ya uzima. Amen. Sorry.
One of which. Corn of wheat. Gano, we are Gano who are hidden. See, come on, my Indy, and I call it Nani Golden. Near the hub. Ikipandoa, in a e beg we in a tokala moja hip. Eh? Amen. Kama hii begu ilipandwa ikiwa moja, inaweza toa kutoka kwa shina nane. Amen. Amen. 8 stems, ama 10, hapa. Amen. Imewekwa wapi? Sembe ya ngano? Isipoanguka? Ardhini itadumu? Na ikianguka? Italeta? Zingine nyingi. Amen. Sikiliza. Amen. Begu ya mahindi ukipanda, mnanisikiliza? Yes. Ukipanda itole hapa chini, ikitoa moja itole hapa, igine shina hapa. Haizai. That is true. Haizai. Na ukikuta shamba yako ikianza kutoa hiyo, unang'oa. Unaga kiria keu hau kuma getina todo geti geciara na ki no are kereria geciara ga ke dia ku ciara ke nyamu ke na dogo muki au sivyo kitu kinatoa kitu lakini ni kitu hakina begu dutu eh dutu na Kiswahili tutahitaje kofa tutahitaje inatoa kitu hapa ikikuja si mahindi, inataka kuwa kama mahindi lakini inakuwa nyeusi ndani na ni moshi, ni vumbi, hata si kitu. Lakini corn of wheat. Amen. Lakini begu ya ngano hii. Amen. Hii si ndio ya kwanza eh? Na zingine zinatoka wapi? Hapo chini. Hii na hii zitaleta kitu kimoja. Amen. Kama moja inaweza kuwa na chembe moja nane. Amen. Na ingine iwe na nane. Na ingine iwe na kumi. Begu moja. Hivyo ina begu moja kutoka shina ilileta? Nyingi. Alafu sikifika kuzaa. Amen. Zizaa zingine? Nyingi. Amen. Hivyo alipoanguka. Amen. Amen. Alipoanguka zingine zikamea kutoka hapo. Amen. Na zitarete aina yake tu. Amen. Lakini hasianzi pale juu. Zinaanza kutoka shina. Amen. Kwa hivyo wakati alianguka ati na mbegu zake zimo ndani yake. Alipoanguka amen. Pale kwa udongo akafa. Amen. Tukakufa na yeye. Amen. Alipofufuka. Amen. Tukafufuka na yeye. Amen. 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 Thank you, dear Lord. Thank you. Yes. Tukafufuka na yeye. Amen. Amen. Ukamea. Amen. Haya, kutoka hapo sasa, wacha tulete matunda na tulete mazao. Hakuna mahali wewe utatukuzwa. That is true. Ni yeye anatukuzwa. Amen. Kwa maana neno langu likikaa ndani yenu, nami ndani yenu, obeni. Wa ikifika kuomba hata sio wewe. Amen. Sio wewe. Amen. Ni neno lile linaomba lenyewe. Amen. Ili yote ilete utukufu wa Mungu. Amen. Sio mimi. Thank you, Lord. Alafu sasa ndio naona
akaleta aka wakazaliwa wengi. Amen. Wakazaliwa wengi ambao hawajazaliwa kwa mwili. Amen. Ama kwa damu. Amen. Ama kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa mapenzi ya Mungu. Amen. What is the will of God? The word of God. Amen. Ni nini kililetwa? Ni neno. Ni neno la Mungu. Amen. Sasa mimi na wewe uko wapi? Hakuna. Amen. Kwa hivyo ni nini muhimu? Ni neno lake. Ni neno la Mungu. Amen. Ni nani huyu alianguka ardhini akaleta? Amen. Ni yeye. Hebu tusome. Tusome waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana mlango wa kwanza. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 5. Chapter 5. Verse 10. He that believeth on the Son of God hath the witness in himself, that he that believeth not God hath made him a liar, because he believeth not the record that God gave of his Son. Amen. And this is the record that God hath given to us eternal life. And this life is in his Son. Amen. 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 And what is the life of this word? The Holy Ghost. Amen. What is eternal life? Ni roho wake. And eternal life, and this is, and this life is in his Son. Amen. Na mwana huyu, uzima huu uko ndani ya mwana. Na uzima huu, wacha turudi sasa, mwana anadai. Ni nani yako ndani? Baba. Ni baba akaye ndani yangu. Kwa hivyo uhai wa mwana. Amen. Ni nini? Ni baba. Ni baba. Haya, uhai wa neno hili alilotutumia. Amen. Alitutumia nini? Alitutumia mwana. Lakini kile alitutumia mwili. Amen. Alitutumia mwili. A gift. Yes. Only a gift. Ama katutumia kipawa mwana. Na mwana ndani yake uzima uko ndani yake. Amen. Na uzima huu ukiwa ndani yake, mwana tukimwona tunaona utukufu kama utukufu wa mwana atokaye kwa baba. Na mwana huu, mwili huu ni nini? Huu mwili ni neno limefanyika mwili. Amen. Na uhai wa hili neno ndio liishi ni Mungu. Amen. Amen. Na ukiamini hili neno, amen, una uzima. Amen. Wa milele. Na uzima wa milele uliokuwa ndani ya huu mwana. Amen. Ni baba. Amen. Na yeye ndiye amekuja Mungu duniani kujihubiri. Amen. Amen. Yote ni yeye. Amen. Na yote hakuna mwingine. Amen. Haya. Ephesians chapter 4. Unasikiliza? Amen. Kama tukikosa ufunuo wa haya mambo, hatuna kitu tunajua. That is true. Waefeso mlango wa 4. Sikiliza hapa vizuri. Waefeso mlango wa 4. Chapter 4, tunasoma, kwanzia tusome 4 hadi 6. There is one body. Amen. And one spirit. Amen. Even as you are called in one hope
of your calling. Amen. One Lord. Amen. One faith. Amen. One baptism. Amen. One God. Amen. And Father. Amen. Of all. Amen. Who is above all. Amen. And through all. Amen. And in you all. Amen. Baba wa wote. Yes. Aliye ndani ya wote. Aliye juu ya wote. Na aliye ndani ya wote. Ndani ya wote. Na ni yeye aliye na ni yeye uhai. Amen. Na yeye katika Edeni alikuwa anaitwa mtu wa uzima. Mtu wa uzima. Anazuilia mtu asiuguze asije akaishi. Alafu huo mtu sasa ulipokuja duniani ulikuja ukiwa mwanadamu. Amen. Na huyu mtu ukiwa mwanadamu unasema mpanzi aliondoka kupanda mbegu. Amen. Na huyu mtu tena unasema alisikia neno langu na kuamini ana uzima wa milele. Amen. Kwa maana uzima uko ndani ya mwanawe. Haya. Tunarudi waraka wa Yohana. Wapi sisi? Hakuna. Na Mungu neno lake haliwezi tanguka. Amen. Alafu Roho wa Mungu ndani ya nabii anasema anasema God give the commission. And when he gives that commission, he's the man of his own image. And that man of his own image, if God is the word, then that man is the word. Amen. So the commission was committed to his word. Amen. And he said to his word, be fruitful and multiply. Amen. Where are we? Amen. Hakupatia mtu, hakupatia mwanadamu wa kawaida agizo. Amen. Alafu anarudi anasema, and that commission cannot fail. Amen. Amen. That is true. Kwa hivyo sasa kuna ile agizo ni nani? Yeye. Yeah. Anajikabidhi yeye. Ni yeye ile agizo ni yeye. Amen. Ile agizo ni yeye. Anakuja na haliwezi shindwa. Amen. Kwa hivyo sasa anakuja. Amen. Alafu Amen. Anaanza kujizidi. Na ndio naona, sasa ana akazunguka upande ule mwingine kama hajakuja. Mnanisikiliza? Amen. Akaambia Ibrahimu, nitazidisha uzao wako. Amen. Kwa nini hakuacha Ibrahimu azidishe? Why? Amen. Kwa sababu kama angewacha Ibrahimu azidishe, Ibrahimu ni yeye angejizidisha. Yes. Lakini alimwambia uzao. Na uzao wa Ibrahimu ni nani? Ni Kristo. Na ni nani atazidisha Kristo? Ni Mungu mwenyewe. Na Kristo ni nani? Ni yeye. Na ni nani anajizidisha? Ni yeye mwenyewe. Amen. Amen. Haleluya. Unasikiliza? Hivyo ni kusema the faith of Abraham. That was the seed of Abraham. Amen. Not Isaac. Isaac alilete Yakobo. That's right. Yakobo akalete kumi na wawili. Zikiriza. Wamwili wa Ibrahimu alileta wamwili. Ibrahimu ni wamwili na ni wakufa. Na wa mwili aliyeleta Ibrahimu naye akafa. Amen. Naye Isaka wa mwili akaleta Yakobo na Yakobo akafa. Amen. Na wale walioletwa na Yakobo nao wakafa. Amen. Lakini sikiliza. Alipo anaambia Ibrahimu kwa uzao wako. Amen. Uzao wako. Mataifa yote watabarikiwa. Amen. Amen. Hivyo mimi sibarikiwi na Isaka? Na Isaka alipozaliwa, Amen.
Alipozaliwa, Mungu hakukoma, akaambia Isaka. Amen. Kwa uzao wako. Amen. Mataifa watabarikiwa. Isaka alipozaa Yakobo, akaenda. Mungu akakuja akaambia Isaka, Yakobo, uzao wako. Amen. Kwa uzao wako mataifa. Hivyo ni kusema kile aliyemwambia Ibrahimu kinaruka. Amen. Kwa Isaka. Yes. Alafu akakiita uzao. Amen. Kutoka hapo kikaruka. Amen. Kikafika kwa Isaka, kwa Yakobo. Amen. Kutoka hapo ikakoma. Hakuna hakuambia wale kumi na wawili wa Yakobo kwa uzao. Amen. Kutoka hapo Mungu akanyamaza. Amen. Kwa sababu sasa mpango wake bado una kile sasa alienda akizidisha ni ile ima. Amen. Ibrahimu, Isaka akaamini kama baba yao. Yakobo akaamini kama baba yao. Alafu kutoka hapo ikaruka. Amen. Josefu akaamini. Amen. Josefu akawa mkiburi kizuri sana cha Yesu Kristo. Amen. Ukaona hiyo mbegu, ukaona sasa hata anauzwa. Na si Josefu anauzwa. Amen. Ni Yesu anauzwa. Amen. Eh? Amen. Anauzwa na hao watu wanasema wacha tumuzike. Yes. Amen. Anauzwa. Anauziwa mataifa. Nao wanapomuuzia mataifa kwa maana wamemkataa. Sisi tukamununua. Amen. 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 Yes. Tulipomununua tukampokea. Amen. Oh, thank you. Tulipompokea akatuoa. Amen. Amen. Akaanza kujizidisha. Amen. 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 Na kutoka hapo akaanza kuzidisha ule mzao. Imani ile ya Ibrahimu ndio imani nimeamini. Amen. Mimi nimeamini mzao wa kifalme. Amen. Wa Ibrahimu. Amen. Na mzao wa Ibrahimu wa kifalme ni Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo Mungu anakuja ananipatia ile imani ya Ibrahimu. Naamini kile sikuwa nacho. Amen. Na Ibrahimu kuna kitu hakuwa nacho, alikuwa naomba apewe mwana. Nami sina uzima. Amen. Na uzima ni Mungu. Amen. Na sicho ndizo sina. Ndizo ninaomba. Amen. Thank you. Amen. Glory to God. Yes. Amen. Siri ni kubwa. Yes. Sana. Kutoka hapo sasa wacheni niwaambie. Uzao wa Mungu ni 10,000. Amen. Mara 10,000. Amen. Mara 10,000. Hawajaja? Bado. Si, mara 10,000. Mara 10,000. Mara 10,000. Umati ambao hauwezi kuhesabika. Amen. Na aliambia Ibrahimu ni kama mchanga wa baharini. Amen. Na kama nyota za mbinguni. Ndio hawa sasa. Amen. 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 Yes. Ametimiza. Kabisa. Na imetoka kwa nani? Kwa mmoja. Amen. Anazidisha ile imani. Sile imani. Anaipokea. Na mambo haya haikuwa tu kwa Ibrahimu, hata na kwa sisi. Amen. Amen. Akakuja akajizidisha. Amen. Siku ya Pentecost. Eh? Apandaye mbegu nzuri ni mwana wa? Adamu. Ni mwana wa Adamu. Hiyo mbegu nzuri aliyopanda ndani ya mitume, akasema kwendeni mgoje ahadi ya Baba. Amen. Ahadi ya Baba ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Amen. Na Roho Mtakatifu ni nani? Mungu. Ni Mungu mwenyewe. Amen. Ni nini walikuwa wameamini? Yes. Ni yeye walimuamini neno. Ni nini alitia maji? Ni neno lile lilikuwa ndani yao. Amen. Tumeamini na tumesadiki. Kabisa. Unasikiliza bwana wanasema, tumeamini na tumesadiki wewe tu ndiye uliye na neno la uzima. Amen. Amen. Injili ya waraka wa Yohana mlango wa 5. Unasikiliza? Amen. Inasema hivi. Mlango wa 5 aya yake 20. And we know that the Son of God is come.
and hath given us understanding, that we may know him that is true. Ili tujue yule aliye wa kweli. And we are in him. That is true. Amen. Tujue yule aliye wa kweli. Yes. Na tu. Tudani ya huyo wa kweli. Amen. Even in his son, Jesus Christ. Even in his son, Jesus Christ. This is the true God. Amen. And eternal life. Amen. Amen. This is the true God and eternal life. Amen. And we are in his son. Amen. Tunaingia ndani ya mwanawe kwa njia gani? Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen. Eh? Thank you, Lord. Eh? Eh? Mungu anatuambia, Mungu anatueleza Mungu alipopea, Mungu alipopea watu, alipopea watu zawadi. Eh? Zawadi. Alipatia watu zawadi na zawadi ile alipatiana duniani alipeana zawadi inaitwa mwana wa Mungu. Inaoitwa mwana? Lakini hiyo zawadi inaoitwa mwana wa Mungu kile kilichokuwa cha dhamani sana ni kile kilikuwa da. Amen. Dani. Amen. Lakini ndio unaona lakini badala sisi tufugue. Hakuna zawadi unapeana kama haijafugwa. Yes. You must lap the gift. Hallelujah. Eh? Amen. Ni lazima ufu? Naye Mungu. Amen. Mungu akafuga zawadi. Amen. Na mwana mwili. Amen. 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 Na maneno mengine ni Mungu mwenyewe zawadi. Amen. Mwenyewe ndiye zawadi ndani akajivuga na nyama. Amen. That's right. Alafu akatupatia zawadi ikiwa imefungwa. Amen. Wewe una haja na kile kimefunga ama una haja na kile kimefungwa? Kile kimefungwa. Amen. Amen. Sasa tufungue carton. Oh yes, thank you. Na tukifungua inasema hivi. Yes. Amen. Inasema hivi. Yes. And have given us understanding. Yes. That we may know him that is true. Yes. And we are in him that is true. Amen. Even in his son, yes. Jesus Christ. This is the true God. Amen. And eternal life. Amen. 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 Eh? Little children, keep yourself from idol. Amen. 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 Unaona sasa Mungu anafunga zawadi yake na nyama. Na wakati na yale Mungu alifanya maandiko inatuambia. Lakini hii cotton. Hii cotton haikuwa na urembo. Yes. Amen. Unajua hata nyinyi mnafanyaga harusi na mtu nawapatia zawadi. Eh? Yes. One day I will make sure. Tafanya hakika siku moja zawadi yangu sitafunga na kitu kizuri. Lakini nimefanya makosa kutoa hiyo simu. Yes. Kwa sababu zawadi yangu ndio itakuwa ya mwisho. Hizi ila kuna zile nzuri ndio zitaanzwa. Lakini yangu ndio itakuwa ya thamani sana. Na ndio nitafunga na karatasi. Karatasi ile. Haitamaniki. Haina sawa. Nikigiki. Nikitoa rehema. Mimi. Hata wakufungua watayo kwanza. Na Mungu akinisaidia ninataka niwe katika mahali zinafunguliwa. Na sitaandika jina. Wakisukuma. Ninawaambia simuleta padi hiyo hiyo alafu na mimi ni ya gari yale na niponyoke nayo.
Alafu nikifika mlango nifungue niwaambie ndio hii zawadi ile mlisukuma kadi. Itakuwa ya zamani kuliko zao zote. Watu wote walisukuma kando kazi ya ibilisi. Amen. Kazi ya ibilisi ni gani? Amen. That is nature. Yes. Our nature to begin with is the work of the devil. Amen. Amen. Tabia yetu ni kazi ya ibilisi. Amen. Na mwana wa Adamu hakuletwa ili arekebishe, alikuja kubomoa. Amen. Na nikijua hivyo mimi nasema. Amen. Bomoa na ubomoe. Amen. Tuko hapa Bwana. Bomoa na ubomoe. Amen. Amen. Na nikijua hivyo namsaidia hata kubomoa. Kabisa. Amen. Hallelujah. Kwa sababu kuna uzuri gani ndani yetu? Hakuna. Hakuna. Kuna uzuri gani? Hakuna. Kuna uzuri? Hakuna. Na ndio unaona unastahili uanze na kweli. Amen. Na ujue kweli. Amen. Alafu ukijua kweli, ukubali kweli. Amen. Alafu ndio kazi ya ibilisi ibomolewe. Amen. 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 Hakubakiza ya Paulo. Yes. Mimi nilisulubiwa pamoja na Kristo. Na sio mimi naishi. Ni Kristo alifufuka. Ndani ana ni yeye anaishi. Amen. Na maisha yale ambayo naishi sasa, naishi katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na akanifia. Amen. Mimi sasa sio mimi naishi. Na kutoka hapa unaona matendo ya Mungu ndani ya Paulo. Amen. Na anasema, mnajua habari zangu katika dini ya Kiyahudi. Amen. Mnajua mwenendo wangu. Mnajua tabia yangu. Na sasa mnajua tabia yangu saa hii. Amen. Katika dini ya Kiyahudi nilikuwa na hasira hii. Nilikuwa nakasirikia kanisa la Mungu. Kwa hivyo sasa mambo yale ambao sasa mnajua mwenendo wangu, ni lazima hata na sisi tujue mwenendo wako. Amen. Wa zamani. Amen. Na wa sasa. Amen. Mungu akiingia, mwenendo huo si ule. Amen. Ni Mungu ndani yako na ni yeye anatembea na miguu miwili. Amen. Amen. Unasikiliza? Glory to God. Yes. Hakuna kurekebisha, anakuja kubomoa. Amen. Hauna uzuri wowote. That is true. Amen. Na shetani ni mjanja sana. Sana sana. Wakati mnaona shetani anawaletea injili isiyo ya kweli, yes, ni mtu wake. Yeah. Anajaribu kuficha. Yeah. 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 Anamficha na injili ya uongo. Yeah. Na ndio unaona unakubali injili ya uongo. Ni mtu hii ibilisi anakubali uongo kwa sababu ni uongo. Uongo wa ibilisi ndani yako, unakubali uongo huo wa ibilisi. Ni mtu wake anachunga na uongo. Akae hapo. Akufe na aendelee na yeye. Na ukifika kuzaa unaleta ibilisi mwingine. Kwa sababu acha begu ilete aina yake. Unaleta ibilisi. Amen. Amen. That is true. Ukipewa Mungu unaleta Mungu. Amen. Ukipewa Mungu unaamini Mungu. Amen. Eh? Unasikiliza? Sio hivyo unakaa gwe. That's right. Nusu mara Mungu, nusu mara ibilisi. Hakuna kitu kama hiyo. Amen. Kuna kitu kama hiyo. Mimi siamini hiyo na sitaamini. Amen. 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 Eh? Amen. Mutatokea kile Mungu alikusudia. Amen. Toku mira kile atuorotire obutire. Amen. Amen. Yes. Eh? Amen. Yes. Dada wa kweli ni roho wa Mungu. Amen. Ndugu wa kweli ni roho wa Mungu. Amen. Thank you Lord. Ni mbegu ya Mungu ni roho wa Mungu. Amen. Eh? Mbegu gano ikileta gano inaleta gano nyingine. Amen. Kama ile ya kwanza. Amen. Eh? Amen. Unasikiliza? Yes. Yeah, tunasoma sijamaliza. Pale nilikuwa nasoma waraka wa Petro. Mnasikiliza? Yes, Lord. Yes. Amen. Being born again, not of the corruptible seed, but of incorruptible,
by the word of God. Amen. Which liveth forever. Which liveth and abideth forever. Amen. For flesh is like glass. Yes, that is. And all the glory of a man is like the flower of glass. Amen. The glass willeth, and it is flower for other way. Yes, Lord. But the word. Amen. Amen. Of the Lord. But the word of the Lord dwelleth forever. Amen. And this is the word which by the gospel preached unto you. Amen. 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 Neno ambalo limehubiriwa kwako imeishia nini? Yes. Imeishia neno. Na hili ni neno la Mungu. Yes. Yes. Amen. Unasikiliza? Amen. But the word of the Lord dwelleth forever. Amen. And this is the word which by the gospel is preached unto you. Amen. What is the gospel? Neno lake. The word. Amen. Who is the preacher? Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Amen. Ni nini kina dumu milele? Ni neno la Mungu. Amen. Nani adumuaye milele? Ni Mungu mwenyewe. Amen. Amen. Aniambie mambo mengine. Hakuna ingine. Aliondoka kupanda begu. Wacha begu ailete aina yake. Amen. Eh? Eh? Wacha begu ailete aina yake. Alafu sasa sikiliza. Sikiliza hapa. The book of Acts chapter 3. Unanisikiliza? Amen. Sikiliza hapa. Tunasoma mstari wa 6, chapter 3 verse 6. Then Peter said, silver and gold have I none, but such as I have. Amen. Amen. Eh? And a nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu. Ana nini nini ana nini? Sina fedha. Na sina dhahabu. Yes. Sina dhahabu na sina pesa. Amen. Eh? Yes. Amen. Eh? Yes. Silver and gold have I none. But as such as I have, give thee I thee. Yes. Amen. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Lays and walk. Amen. Aliwapata nini kiko ndani? Neno. Amen. Nini anampatia? Neno. Anampatia Yesu. Amen. Amen. Nani mponyaji? Yesu. Maana mimi sina pesa lakini kile nilicho nacho. Amen. Is not empty. Amen. Amen. Ana kitu. Amen. Na ni nini anacho? Yes. Ana neno lile liishiye mimi. Amen. Kwa sababu neno hilo lililo ndani yenu ndio linaishi mnene. Ni nini nitakupatia wewe kiwete? Nitakupatia Yesu. Amen. Na kwa jina la Yesu amuka na utembee. Amen. Alikuwa na Yesu. Amen. Kile unastahili kupeana, unapeanaga kile una unacho. Kile unacho nikija kwako dicho. Nampatia. Wewe huwa unanipea. Amen. Udegagira kiria ukoragwa nakio. Amen. Amen. Na Petro hana gini. Mfuko wake una kitu. Si atukusema Petro hakuwa na pesa. Ha. Amen. Sia tu sifikiri hakuwa na alikuwa na pesa lakini si pesa anapeana. Hata huyo isaje. Amen. Mtu huogea hazina ya moyo wa Amen. Hazina ya moyo wa yeye wapita ni Yesu. Amen. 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 Thank you. Amen. Amen. Thank you Lord. Thank you. Wakati alikuwa yeye ni Petro alikuwaga na kisu. That is true. Yeah. Muwaji. Kina ninacho? Kukata. Ni hili ni kukata pasikini. Ah, mother. Lakini sasa, kina ninacho? Dio nitakupea. Kwa jina la Yesu tembea. Amen. Amen.
Amen. Wingi wa hazina za mioyo yetu ndio tunaongea. Amen. Kama hatuna Mungu tunaongea hazina yetu. Hivyo ukiona una fununu nyingi ni hazina ya moyo wako hatukulaumu. Yes. Waruti ya juko karato. Akinyage tuwekelea. Ni mwodi hizo wa goro yako please. Na doge taidia kwa rio uo. Amen. That is true. Todo nikiria wena. Uwezi kujisaidia kunena hivyo. Kwa sababu hiyo diyo hazina. Diyo sababu una mambo mengi ya masengenyo chungu zima. Yes. Kuna kitu kigine unaongea. Maana hauna kitu kingine, wewe ongea kitu kingine, tunaongea hazina ya mioyo yetu. Wewe Ramadhani, asante. Asante. Wewe. Na mimi basi ikifika kuongea, nitaongea hazina ya moyo wangu. Amen. Na ninaweza ongea siku hata siku 100. Wewe Ramadhani. Amen. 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 Na sina kuchoka. Amen. Sio mimi ni yeye anaongea mambo yake ni mambo yake hata sijui. Yes kabisa. Sisi sijui. Waje tusome. Haya tunasoma, acha nirudi nyuma katika huo waraka wa Petro tusome mstari wake 15. Thank you Lord. Thank you. Unasikia vile Petro anasema kile nilicho nacho ni ana nini? Ana Yesu. Ana Yesu. Amen. Baraka wa Petro wa kwanza, mlango wake. Mlango wa kwanza tusome aya yake 15. But as he who hath called you is holy. Amen. So be ye holy in all manner of life. Amen. Because it is written. Amen. Be ye holy. For I am holy. Amen. Agano la kale walikuwa wanaambiwa muwe wasafi kwa sababu mimi ni msafi. Lakini sisi. Amen. Sisi. Sisi tunaambiwa tuwe. It is written. Already. Amen. It is written. It is written you. It is written. Yeah. You must be holy. Na kama imeandikwa. Amen. Imeandikwa. Amen. Ni lazima. Amen. Na kwa sababu imeandikwa nitakuwa. Amen. Mimi sikuambiwa ninaambiwa niwe holy. Lakini imeandikwa. Amen. Niwe mtakatifu. Amen. Who is holy? Mungu. Is God. Amen. Na God is holy. So, me to be holy, I must have God who is holy. Amen. Amen. Kwa maana imeandikwa. Mungu akitaka niwe mtakatifu. Yes. Eh? Yes. Huyo mtakatifu. Yes. Akuje. Amen. Aingie ndani yangu. Amen. Mimi niwe mtakatifu kama vile yeye. Amen. Amen. Hivyo hivyo ndugu utakuwa. Amen. Why? Amen. Because it is written. Amen. Heaven and earth will pass away, but my word shall never pass away. Because it is his word, you to be holy. Amen. And my word cannot pass away. Amen. Sure. Hallelujah. You will be holy. Amen. It is written. Amen. Asante. Yes. Dada. Utakuwa mtakatifu. Lazima. Maana imeandikwa. Amen. Hallelujah. Listen. Amen. You are here today. Yes. To fulfill. Yes. What is written. Amen. Uko hapa. Utimize. Yale yaliyoandikwa juu yako. So you must be. Amen. Must. Oh. Amen. Thank you. Amen. Kuna mtu moja Amen. Haku anataka yeye hataki na kwa sababu imeandikwa. Hata kwa sababu imeandikwa hataki. Aha. Haku anataka anaambiwa si unifuate. Wewe sikiliza wewe Yesu.
Mimi nina shughuli nyingi sana za kwenda kuzika baba yako. Si kwa hivyo siwezi poteza wakati ya muda kufua. Sikiliza. Wacha wavu. That is command. Yes. Hiyo sasa ni amri. Wewe wacha wavu, wazika wavu wao, nifuate. Amen. Na nani huyo anasema? Mungu. Hapo immediate dakika hizo hizo kwa sababu imeandikwa. Amen. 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 Nifuate saa hii wewe, usiwe wavu. Amen. Amen. Yes. Kaenda na Yesu. Mambo ni lazima itimie. Mimi nakuambia Mungu mambo aliyopanga juu yetu. Amen. Will be. Amen. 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 Alipanga na usi. Wewe uamini hivi ile ana. Amesema. Amesema kwa sababu hata neno la Mungu lina command. Kabisa. Kabisa. Yes. Amen. Lina command. Lina command. Amen. Ajibu, yeye hajibiwi, wewe huwezi bishana na yeye. Yeye akisema ameshasema. Alichukua watu anawaambia nyinyi ni wasafi kwa ajili ya neno nililowaambia. You are holy because of the word that I have spoken unto you. Amen. Amen. Nyinyi ni wasafi? Ni wasafi. Na ni kweli ni wasafi. Amen. Na Mungu kwa neno lake tunakuwa wasafi. Wasafi. Amen. Lile neno huyo sasa Yesu mwenyewe ndiye anazidisha, anajisidisha. Neno lile ambalo unalisikia hilo limetoka kwa Mungu. Hilo neno ndio Mungu atahuhisha. Amen. Anajisidisha ndani yako. Anajisidisha ndani yako. Mungu wetu atusaidie. Amen. May the Lord help us. Amen. Mungu wetu atusaidie. Amen. Wacha tusome mahali pengine. Luka mlango wa kwanza 34-38. Mungu huyu. Amen. Huyu Mungu. Amen. Haya, sasa sikiliza. Luke chapter 1 verse 34 inasema hivi. Then say the man unto the angel, how shall this be, seeing I know not man? And the angel answered and said unto her, the Holy Spirit shall come upon thee, and the power of the highest shall overshadow thee. Amen. Therefore, also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God. Amen. That holy thing. Yes. Na sheria ya mbegu. Ileta aina yake. Wacha hii mbegu hii holy. Amen. Wacha italeta aingine. Aina yake. Holy. Hivyo hivyo na imeandikwa. Lazima tuwe watakatifu. Hivyo ni kusema ile mbegu ambayo inapandwa ndani yetu na tunakubali, wacha na hiyo mbegu ilete ingine aina yake. Aina ingine gani? Holy. Amen. So you must be holy. Amen. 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 Hiyo ndio hii sasa. Amen. Na hiyo sasa italeta takatifu nyingine. Amen. Mungu wetu atusaidie. Amen. Romans 7. Romans 7. Romans 7, 12. Wherefore, the law is holy. Amen. And the commandment holy. Amen. And just and good. Amen. Sheria ya Mungu ni takatifu. Na amri zake ni takatifu na za haki na nzuri. Amen. Amen. Yes. Watch then, that which is good
made death unto me. Amen. Hmm? God forbid but sin that it might appear sin worketh death in me by the which is good. Amen. That sin by the commandment might become exceedingly sinful. That is true. Sheria ya Mungu ni safi. Amen. Na amri zake ni safi. Amen. Amen and amen and amen. Yes. Eh? Yes. Aku kusomea mahali pengine Joshua. Amen. Joshua chapter 8. Eh? Na malizia. Nitaishia litaishia Yesu. Amen. Amen. Litaishia Yesu. Sio mimi naishi, Kristo anaishi. Utakatifu ni wa nani? Utakatifu ni wa Mungu. Amen. Nani mtakatifu ndani yetu? Ni Mungu. Ni Mungu. Eh? Eh? Mtu mmoja akakibia kwake akamwambia, "Mwalimu mwema." Amen. Kamuuliza kwa nini? Unaniita mwalimu mwema na hakuna mwema mwingine isipokuwa ni Mungu. Amen. Hivyo ni kama unataka kufunua siri wewe. Amen. Glory. Kama unataka kufunulia watu siri. Yeah. Kuniita mwema ni kama kusema mimi ni Mungu na Mungu ni mtakatifu. Amen. Nani amekwambia hivyo mimi ni mwema? Siri unataka kufunua wakati haijafika. Thank you Lord. Oh, Mungu atusaidie. Amen. Hmm. Amen. Tunasoma Joshua chapter 8 verse 34. Afterward, he led all the word of the law. Baada hayo akasoma neno la sheria yote. The blessing and cursing according to all that is written in the book of the law. Hmm? There was not a word of all that Moses commanded, which Joshua led not before all the congregation of Israel, with the women and the little ones, and the sojourner among them. Amen. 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 Yote la Musa. Amen. Yote la Musa. Mimi ni na Musa. Amen. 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 Musawa. Yes. Musawa ngu. Amen. Yote. Amen. Kile kimesemwa. Ninasema. Ninasema. Amen. Na mimi nasoma. Kabisa. Yes. Sijali nani atasikiliza. Kabisa. Ama nani hata sikiliza. Yes. Amen. Nitasoma. Amen. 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 Sema yote. Amen. Hmm? Amen. Amen. Asema yote na ni ukwe? Ni neno. Amen. Ni kweli, ni kweli. Kabisa. Amen. Ni ukweli na ni ukweli. Amen. Ni ukweli. Nilienda mahali pengine katika mkutano mwingine. Watu wakasema, "Huyu mtu kwa nini anaongea kama aliye na mamlaka?" Yes, I have. Amen. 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 That is true. I have. Yes. Nina mamlaka. Amen. Kwa nini anaongea kama mtu ana mamlaka? Kwani anafikiri zina? Anafikiri zina? Ni nayo. Amen. Eh? Who is that man? Mtu ambaye anaongea kama ana mamlaka. Yeah, huyo. Amen. Eh? Anaongea yes. Kama ana mamlaka. Amen. Anaongea na mamlaka yote. Yes. And he don't fear anybody. Ninaogopa nani? Eh? Amen. Yes. Kawauliza, "Mnajua jinsi ninavyokuja?" Hamujui. "Mnajua jinsi ninavyorudi?" Hapana, mnajua kile ninakula? Mnajua kule ninalala? Na kwa nini mnauliza hiyo maneno? Ni kitu gani yenu ninakula? Amen. Amen. Eh? Ni kitu gani yenu nimekuwa? Ni kitu gani yenu nimedai? So I have the authority. Amen. Amen. Musikilize mambo hii. Amen. Amen. Eh? Amen. Sasa siku moja
mmoja akasema nataka kwenda kumuona huyo mtu mwenye huyo ambaye ninasikia habari zake kabio kuja. Amen. Lakini yeye hakuja, akatuma mtu mwingine akuje. Anaketi pale anasikiliza yeye anaangalia, lakini amekuja kuangalia ni watu gani wamekuja kusikiliza mambo hiyo. Alafu huyo sasa aliyetumwa ni yule ambaye amesikia kabisa na si mara moja. Huyo moja siku moja akaniambia, kwani sasa ni Kenya tu kunaweza toka watu anayejua mambo hii ya Mungu na ya Roho Mtakatifu? Hapa kwetu hatuwezi Mungu atupee moja aliye na mambo hayo. Nikamuuliza, shida yako ni gani? What is your problem? Una shida gani? Na hiyo? Na sasa wewe unaniuliza, kwa maana unaniuliza, siwende uulize Mungu hiyo. Umuulize kwa nini? Na tena hata kama hamuna, ni nini unagharimia? Hakuna. Hakuna. Na haja yako ni nini? Yes, wajana, Mungu. Si wewe haja yako ni usikie, yes, ama ni Mungu ainue kwenu? Mungu ndiye anagharimia kukuletea ama wewe unataka kuinuliwe? Oh, Mungu. Wewe shida yako ni nini? Unajua nina shida nini una haja? Wewe si neno imekufikia bure. Umegharimia nini? Hebu shika hiyo 1000 ukanunue tairi ya pikipiki. Nyamaza kabisa. Kutoka hapa siku, kutoka siku hiyo sasa akajua mambo si mazuri. Na hakujagi mikutano, na hawezi kuniita, na hawezi kuja. Amen. Tunaenda vita kali. Tunashukuru Mungu. Ni mzuri, lakini nashukuru Mungu. Amen. Kwa maombi yenu mnao niombea, ndio inanisaidia. Amen. Na ndio inanipatia nguvu. Amen. Amen. Mungu wenu, Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Amen. Kwa maana mnajua wakati niko nje naenda vitani. Na vita zenu, amen, mnapoinua mikono, amen, ushindi ni wenu. Amen. Mungu wetu awabariki sana. Amen. Thank you, Lord. Amen. Anasema Mungu, nakubali kuoshwa, tafadhali nioshe kabisa. Amen. Kwa utukufu. Amen. Kwa jina lako. Amen. Amekuosha. Amen. Hilo ni neno la Mungu. Amen. This is a request. I request the Lord to cleanse me. Yes. Me from all unrighteousness before I move on the New Year. Amen. Maombi mazuri. Dada, huyo ndugu ama dada, hivyo utafanywa. Amen. Mungu, God bless you. Amen. Please remember me. Remember my sister. Dada yangu. Brother in prayer. Amen. God bless you, church. Amen. Please pray for me from brother Kenyanjui. God bless you, church. Amen. Remember my daddy in prayer. Yes. He's not feeling well. Yes. Brother Amos. Is it Amos? Amen. Anasema, please remember me. Amen. Sister Wilson, asiki vizuri. Amen. God bless you, saints. Amen. Please remember me in prayer. I have back to Mombasa, Sister Faith. Please remember me. Remember my children in prayer, Sister Wanjiku.
Brother Daniel, request of his sister. Tuombe. Nyaraka hizi zote, hakuna jabu Mungu hajui. Amen. Haukuuliza mtu, wala hamujaleta kwa mtu, mumeleta kwa? Na Mungu wetu anajua shida zote. Amen. Wacheni tuombe. Amen. Baba mtakatifu, mtakatifu zaidi ya watakatifu. Yes, dear Lord. Katika mkono wangu ambao ni mdhaifu. Amen. Hauna uweza wowote Mungu. Kubuka agizo langu na wewe Mungu. Amen. Nakukumbusha maombi ambao niliyokuomba Mungu. Yes, dear Lord. Wakati Mungu utakapofanya mtu. Amen. Alete hoja mbele zangu. Yes. Alete waraka ama aseme Mungu. Yes. Animkumbuke kwa maombi. Amen. Hawajaleta mambo haya kwangu, wamekuletea wewe. Yes, dear Lord. Mungu mimi sina jambo lolote ninaloweza. Yes, lakini kwako unajabu unaweza. Yes, na kuamini wewe Mungu kwa wakati wowote ninapoomba, ninaomba ombi la imani. Amen. Kwa sababu Mungu wetu ninajua ya kwamba wewe ni Mungu unayetimiza. Amen. Na unayetenda. Amen. Mungu wa mbinguni, nyaraka hizi zimeletwa na wapendwa wetu. Yes, nimesoma kulingana na mahitaji ya kila mmoja aliyetaja katika hizi nyaraka. Amen. Mungu, mimi nakuja mbele zako. Yes, katika kiti chako cha rehema. Amen. Na kuomba kwa ajili yao na kile wanachoomba. Amen. Mimi Mungu siye mponyaji. Yes, wewe ndiye mponyaji. Amen. Lakini Mungu wewe ndiye umeweka ndani ya mioyo yao mzigo huo. Amen. Na kuleta mahitaji yao mbele zako. Amen. Na wewe Mungu ndiye ujibuaye majibu, na wewe ndiye upeanaye chochote kinachohitajika. Ikubali Baba maombi ya watakatifu wako. Amen. Wale walio hapa Mungu wetu. Yes, pamoja na ombi langu. Amen. Ambao mimi Mungu naamini kwa moyo wangu wote. Amen. Kile ninachoomba ni kweli. Yes. Na mimi naomba kuja mbele zako wewe Mungu mwenye rehema. Yes, na Mungu asikiaye maombi. Amen. Naomba Mungu wagonjwa. Yes. Ukawaponya. Amen. Naomba Mungu kwa ajili ya wale wanaomba kwa ajili ya baba yao aliye mgonjwa. Yes, Father. Kwa dada zao, watoto wao. Amen. Mungu wetu, wake zao. Amen. Mungu wetu nakuomba. Maana nimetaja majina na majina unayajua. Amen. Washughulikie. Yes, Lord. Jipee utukufu Mungu. Yes. Mungu wetu kwa jina lako. Amen. Umetuweka hapa Mungu wetu tuwe kama wakilishi wa kukuwakilisha wewe. Mikono yetu ni minyonge na ni midhaifu. Amen. Lakini mikono yako ina nguvu na inaweza. Amen. Mikono yangu Mungu inawakilisha mikono yako. Yes, Father. Ebu Mungu mkono wako uguzae uende uguze. Amen. Kila sehemu ya kila mgonjwa. Amen. Jipe utukufu Mungu na sifa. Amen. Hakuna jambo utafanya miongoni mwetu tuseme sisi tulifanya. Amen. Umetufundisha kutosha. Tukaona Mungu mmoja uliyemuonyesha jambo afanye. Yes. Akajiletea utukufu ilifanya asione nchi. That is true. Kwa hivyo sisi hatuwezi tukakubali kurudia makosa. Amen. Ambao Mungu wetu iliwaadhibu wengine. Amen. Mungu wetu, wewe ukija duniani, wewe ulipokuwa duniani ulisema tujifunze na wewe. Na wewe ni mfano mzuri. Amen. Hakuna mahali ulisema wewe wafanya, bali ulisema ni baba anafanya. Amen. Hakuna jambo ulisema ni wewe umefanya, ila ni baba alifanya. Amen. Hakuna mahali ulisema neno wewe ulinena, ila ulisema ni baba anenaye ndani yako. Amen. Vivyo hivyo Mungu sasa ni wewe. Amen. Hakuna jambo tutasema tumefanya. Yes, ila wewe ndiye umefanya. Amen. Maana ulituambia pasipo mimi. Yes. Hamuna jabu munaweza kufanya. Amen. Mungu wetu tuwajua sisi ni wanyonge. Amen. Lakini wewe ndiye ufanyaye katikati yetu. Amen. Tanyenyekea mbele zako ujipee utukufu. Amen. Tumejua ya kwamba yote unayofanya ni kwa ajili ya sifa zako. Amen. Na kwa utukufu wako. Amen. Mungu nakuomba sasa. Yes. Shughulikia hoja za kila mmoja wetu. Amen. Ambao wameleta nyaraka hizo. Yes, dear Lord. Na nimezishika na mkono wangu. Amen. Mungu wetu ili uzishughulikie. Amen. Ni kama tu nimeweka mkono. Amen.
juu ya kila moja kulingana na vile anavyoomba. Na ulisema tukiwekea wagonjwa mikono, Mungu wetu atapata afya. Kwa hivyo sasa naomba Mungu wetu uaguze katika viungo vya miili yao na uwaponye kwa ajili ya utukufu wako. Mungu wetu, hata huyu anarudi Mombasa, tamkabidhi mikononi mwako. Hawa wanaomba utakaso. Amen. Watakaswe kabisa. Amen. Mungu, kila na kuomba na kuomba. Amen. Neno lako ambalo wanalisikia. Yes. Wape ufunuo wa hilo neno. Amen. Wajue utakaso unawatakasa na neno lako. Amen. Maana ulisema utatunyunyizia maji masafi. Yes. Na hayo maji masafi itatutenganisha na uchafu wetu wote. Amen. Na Mungu wetu na sanamu zote na vinyongo vyote. Amen. Kawasema Baba watakasa na neno lako. Amen. Neno lako ndio kweli. Amen. Na kuomba uwape ufunuo na wajue kile unacho watakasa nacho. Amen. Ni neno lako. Amen. Kwa hivyo sasa wacha wakubali utakaso. Amen. Wa neno lako ambalo umewatakasa nalo. Na mimi naamini Mungu wetu kulingana na maombi yao ambao wanaomba waingie mwaka mwingine. Amen. Wakiwa watakatifu na wametakaswa. Yes, Mungu wetu, ebu watakase. Amen. Kama vile ulivyo watakasa wenye ukoma. Amen. Na ninaamini Mungu umeyatimiza. Amen. Asante Mungu kujua ya kwamba kweli tumepandwa mbegu nzuri. Amen. Na mbegu nzuri ndio wana wa ufalme. Amen. Tumepokea neno safi limetoka kwa Mungu. Amen. Ebu Mungu, kila ndugu na kila dada akubali mambo haya. Yes. Baba yetu, tumekuja kufikia ukingo wa mambo na mwisho wa mwaka ambao tunawaambia kwa heri. Mungu wa mbinguni, tuhurumie. Amen. Tusamehe dhambi zetu. Amen. Tusamehe makosa yetu. Amen. Mungu wetu, makosa ya mwaka huo. Yes. Tusaidie tusienende nayo tena. Amen. Tuigie mwaka huu na furaha na shangwe na vigelegele na utukufu mwingi, Mungu wetu. Amen. Baba, hebu sikia maombi ya kila moja wetu. Amen. Na sasa Mungu, tunakuja mbele zako. Yes. Kutoa shukurani. Amen. Na kutoa sifa mbele zako. Tunapoinamisha uso wetu kila moja wetu. Amen. Na kuomba Mungu, pokea kila ombi. Amen. La kila moja wetu. Amen. Sifa utakaopewa. Yes. Zipokee Baba. Amen. Na mimi natoa shukurani. Amen. Za hawa wapendwa. Amen. Mungu wetu, kwa kuwaita katika ufalme wako. Amen. Na kuwafunulia mambo haya. Amen. Na Mungu, nakushukuru. Yes. Kwa ajili ya wapendwa hawa. Amen. Kwa maana hata umeweka upendo ndani ya mioyo yao. Amen. Ya kukupenda wewe. Amen. Wewe ambao uliyowaita. Yes. Wewe ndiye unayewadumisha. Amen. Na wewe ndiye unayewaongoza. Amen. Na wewe ndiye unaelekesha hatua zako juu ya hatua zako. Amen. Hatua zao juu ya hatua zako. Hebu Mungu. Amen. Kutoka sasa na kuendelea. Amen. Pasiwe moja Mungu wetu atasahau uzuri wako na wema wako. Wacha waone ushindi. Amen. Mia kwa mia. Amen. Na wajue wewe ndiye Mungu. Yes. Unayewapigania. Amen. Wewe ndiye Mungu unayewaongoza. Amen. Wewe ndiye Mungu unayewajaza. Amen. Wewe ndiye Mungu uliyewaokoa. Amen. Wewe ndiye Mungu umewatenganisha na mambo yaliyoko duniani. Ukawapindua njia zao. Amen. Ukawaonyesha njia yako. Amen. Baba, na kuomba uzidi kuwasaidia. Yes. Na uzidi kuwabariki. Na Mungu wetu, ukawapa nguvu na uweza wa kutenda mapenzi yako. Amen. Tuwe watu wenye kusifu wewe. Yes. Na tuwe watu wenye shukurani. Amen. Na tuwe watu wa kukugoja. Amen. Imani haina haraka. Amen. Imani haina wasiwasi. Amen. Imani inashika na kudumu. Amen. Na kugojea Mungu. Amen. Tunaamini Mungu wetu kwa yale wewe umetenda. Ebu tuongoze na utuongoze sana. Na kushukuru Mungu. Asante sana Baba wa mbinguni kwa kuniongoza kule umeniongoza. Asante kwa neema yako ambayo imekuwa juu yangu. Na kule ubali ule umenipeleka, si kwa utukufu wangu wala si kwa sifa zangu, bali ni kwa sifa zako. Na kushukuru kwa sababu Mungu, wengi wameona, wamefunguka macho. Mungu wetu, wamekuwa na tumaini ambalo ni tumaini la kweli. Ni asante kwa sababu hata ugali unazidi kushuhudia kwamba mambo haya ni mambo yako. Amen. Kwa kuwazaa katika ufalme wako. Amen. Asante hata kwa ufunuo umewapea wa neno lako.
wamekuwa Mungu wetu na mahali wameweza kusimama ambapo hawawezi kutingizika. Na ulisema Mungu wetu yule ashikaye maneno yako, Mungu wetu tamfananisha na nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Na Mungu wetu vua inyeshe na upepo uvume, Mungu wetu ulisema ikuja igonge nyumba hiyo haitaanguka. Mungu wetu najua Mungu wetu hayo ni majaribio na mateso. Amen. Na haiwezi agusha nyumba ambayo imejengwa juu ya mwamba. Na Mungu tunajua mwamba ni Kristo. Amen. Wamejengwa ndani ya huo mwamba. Amen. Na mwamba huo hawezi tingizika, na nyumba hiyo ambayo ni imani hiyo imesimama imara. Na imesimama katika mwamba wa kweli. Na ni katika Kristo Yesu. Amen. Mungu wetu naja kuomba uwajaze na Roho wako Mtakatifu. Amen. Na wasiwe na wasiwasi wala kuzita katika imani. Amen. Wajue aliyemwaita ni mwaminifu. Amen. Na yeye kutimiza anatimiza. Amen. Na tunaomba tukiamini Mungu wetu umesikia maombi yetu. Amen. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba. Amen. When the Savior call, I rise. When the Savior come, I do hear. When the Savior come, I do answer. I'll be somewhere. Oh, listen for my name. I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Oh, listen for my name. Hey, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Oh, listen for my name. Hey, if my heart is not when he calls me, if my heart is cause me, I'll be somewhere. Listen for my name.
be somewhere. I'll listen for my knee. Yeah, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Baba yetu wa biguni. Amen. Kuna wadugu. Amen. Mungu wetu wamekuja mbele zako. Yes, Father. Wamekuja mibarani. Mungu bila mwito wa mibarani. Amen. Mungu wewe ndiye uliyesema. Amen. Ati Yakobo hakuna mtu anaweza kuja kwako. Amen. Mungu wetu umfukuze. Amen. Na wewe Mungu ni yule jana na leo na hata milele. Amen. Mungu wetu ni wewe. Wanenea moyo wa mwanadamu. Amen. Hakuna mtu anaweza isipokuwa wewe Mungu. Amen. Kama vile Roho Mtakatifu ama mwibaji wa wimbo alivyosema. Amen. Hakuna mtu anaweza kujua jinsi Roho wa Mungu aneneao moyo wa mwanadamu. Amen. Ili mwanadamu ajue ni mwenye dhambi. Amen. Mungu mimi sijui. Amen. Kile kimeleta hawa wapendwa mbele zako. Amen. Hakuna kitu usiojua Mungu. Yes, ulijua hata kabla misingi ya ulimwengu. Yes, kile wanachoomba kutoka kilindi cha mioyo yao. Amen. Wacha na kijulikane kwako. Amen. Na mimi Mungu nimekuja mbele zako katika Amen. Kiti chako cha rehema. Kwa ajili ya kile wanachohitaji. Naleta haja zao mbele zako. Amen. Kwa wewe upeanaye. Amen. Kile chochote kilicho kizuri. Amen. Mungu ninaamini na ninajua. Amen. Katika hazina yako. Amen. Mungu haina chochote kibaya. Amen. Hazina yako Mungu wetu ina uzuri wote. Wewe ndiye kizima kile kinachobubujika maji yenye uzima. Amen. Mungu ndani yako. Amen. Kuna uzuri na wema. Amen. Na wema wako ni mwingi sana. Amen. Mungu wetu naja mbele zako kwa ajili ya wapendwa hawa. Amen. Mungu nikitaja jina. Amen. Abana ulituambia wewe mwenyewe. Amen. Ati chochote tunakacho oba baba kwa jina lako. Amen. Tutapewa. Amen. Mungu naomba kwa jina lako. Amen. Ukawapea hawa wadugu kile wanachoomba sasa. Amen. Kwa maana tunalitaja jina uliotupea. Amen. Jina ambalo ni la dhamani. Amen. Na jina la ahadi. Amen. Mungu twajua hilo jina tunapolitaja watusikia. Amen. Kutoka kwa jina lako. Amen. Na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba kwa ajili ya haja za hawa wadugu ambao wamepiga magoti mbele zako. Amen. Katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba. Amen. When the Savior call, I will answer, I'll be somewhere. Oh, listen for my name. Hey, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Oh, listen for my name. Hey, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Oh, listen for my name. Hey, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Oh, listen for my name. Hey, I'll be somewhere. Listen, I'll be somewhere. Listen, I'll
be somewhere. Oh, listen for my name. Baba yetu wa biguni, tumekuja mbele zako. Tunapofika kilele na ukingo wa mwaka huo wa zamani. Neema yako Mungu imekuwa nyingi kwetu. Hatuwezi eleza, wala hatuna maneno ya kutosha katika ulimi huu. Hatujui jinsi Mungu tumetokea katika huo mwaka. Ni wewe tu unajua Mungu. Tunaishi nchi iliyo na adui, na adui yetu agali ako. Lakini vile Mungu tunaepuka, ni wewe tu unayetuepusha. Maana ako na yeye ana hasira juu yetu. Ushindi wetu ni wa ushindi wako. Baba yetu wa mbinguni, na kurudishia shukurani kwa ajili ya hao ambao umewapigania vita zako ulizopigana kwa ajili ya watakatifu wako. Ulipigana vita zote za kushinda, ukasema umeshinda mauti na ukasema umeshinda kifo, Mungu wetu, na ukasema wewe ndiye uliye na funguo za kuzimu na za mauti, na ukatuahidia ukasema, maana nimeshinda hata nanyi nisaidia ushindi. Ulitushindania Mungu. Baba, akabidhi kusanyiko hili mikononi mwako. Tunapoingia mwaka huu mwingine, uwapatie maisha yenye ushindi 100 kwa 100. Na tumaini uzidi kuwapa tumaini. Imani imani uimarize. Maana Mungu wetu, wewe uliwapenda. Na ulipowapenda uliwakomboa. Baba, uwasaidie na uzidi kuwazaa katika ufalme wako, na uwazae kwa wingi. Na neno hili Mungu, naomba lizame ndani ya mioyo yao. Naomba uwape ufunuo wa Yesu Kristo, wakujue wewe, na wakujue na nguvu za kufufuka kwako, na wakujue Mungu na ujuzi upitao fahamu zote. Uwasaidie Mungu kama vile umevyotunenea, tusiegemee akili zetu wenyewe, bali tuegemee neno lako. Neno lako lina ushindi. Mungu, nakuomba wanaporudisha shukurani wasikia shukurani zao. Na ninaamini Mungu, wewe ni Mungu. Na tunasema asanti sana, asanti sana, asanti, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea kila ombi la kila moja wetu. Najua u miongoni mwetu, na wewe ni Mungu, na bila shaka tumepokea kile tumeomba. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba. Hebu nena kwa Mungu, nena dakika chache mbele za Mungu, mwambie asante. Patia Mungu utukufu. Nakushukuru kwa fadhili zako ulizopata kutoka kwako za wokovu katika Yesu, za wokovu, za wokovu, za wokovu katika Yesu. Kukupa sina nacho, nionyeshe shukurani, bali nayatoa maisha yangu kutumikie hata milele, kutumikie Bwana, kutumikie Bwana, kutumikie hata milele.
yangu ili na mimi niwe mwana wako ili na mimi niwe ili na mimi niwe ili na mimi niwe mwana wako utakukupa zina na joni onyesha shukurani inayatoa maisha yangu kutumikie hata milele kutumikie Bwana kutumikie Bwana kutumikie hata milele Mother in Jesus Christ letwa ya kulogoshwa mwenye wote niwega ni udua wega waku ona kutoka waku Kau ini aku harus pendam.
Ninika e mahali pa shaka kamwe hapo wengi wanaka uendele yana omba ere bana Kae dunia ni mahali a shetani na tazami ya mbinguni litafika na ima ewe Bwana Takani adishwe ju uzaidia le marimu itaomba ifikishwe ewe Bwana nipandishe ewe Bwana
Yesu kwetu ni la vie.